Kwa kwa kiume kwenye muziki ni nani? Kwenye industry unaweza kusema. Yeah. Sababu kucrush unaweza kucrush mtu yote. Unasema crush ni mtu yoyote. Yeah. Crush yako ni nani kwenye industry? Eh, yeah, kiume. Ah, acha niseme japokuwa ili ni kila mtu anatamani, kila mtu anapenda. Mimi crush wangu kiukweli kabisa, yani nisifiche. Lakini sio kwa ubaya. Yeah. Diamond. Diamond Platinum, yes. Ndio crush yako? Na crush yani. Okay. Yes. Kwanza mimi napenda energy yake. The way alivotoka, yani ni crush wangu lakini pia ni mtu ambaye ananimotivate sana. Kutokea alipotoka mpaka sasa hivi alivofika. Sasa tu kwenye crush. Acha na hivyo vile kumotivate kwenye crush nilichokuwa nazungumza. Kwenye crush. Napenda lips zake. Napenda the way anavoimba, napenda swag zake, anavovaa. Yes. Okay. Hela tuachane nazo. Kwa mfano ukikutana naye sasa hivi hapa, utamwambia kitu gani? Yaani ghafla tumekutana naye papa out.